Mchungaji na watu wa Arusha, kuna kitu kiko mji huu. Watoto wenu wanajiita wadudu. Kama kuna jambo na chukia, na mchungaji naomba sana mlikemee, na wakina mama msikubali watoto wenu kuitwa wadudu kwa maslahi ya kisiasa. Mimi mtoto wangu hawezi kuwa mdudu, mtoto wangu ni mtoto wa Mungu. Sio wadudu, wadudu wa Mungu. Tumeamua kurudi kwa Mungu. Binadamu acheni majungu. Riziki huwa inatoka kwa Mungu. Twende kwenye lengo. Ndani lengo ni hivi. Achane. Kuna mheshimiwa alikuwa hapa fasi ya Duasi anatawala sisi. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Lema. Lema. Sasa kujiita wadudu, mbona watu wanajiita masimba, manyati, manini, matembo, si ndio? Hii ni jina tu watu wanatafuta njia ya kutokea. Lakini hivi, ndio kwenye lengo, unasikia? Anaanza kutoaza wadudu wa Mungu ni gani? Kwamba wadudu zini watu fulani zini nini? Umesikia? Kupitia sana anaitwa zazeto na anakula. Wewe mtoto wako hajua hata muogo ni nini? Hata shida hajui nini. Hajua hata shida ni nini. Sisi watu si amesomea mambele, sisi tumesoma sentimakayumba kusentimakayumba. Wachane. Tunajitafutia riziki kutokana na ile jina la wadudu. Basi. Ndio tunapata kazi, tunapata riziki. Tunaomba kwa bwana mzee wetu. Siku zote tulikuwa tunaitwa wadudu. Sio leo hii kwamba ndio umeona kama si wabaya. Yaani jina ni kwamba sasa hivi tu ndio imetapakaa wale mlokulia baa watu wale walipotoa na shangaa. Hata kama anatutaka baridi, hata kama unatutaka sisi tupo. Yaani sisi tupo kila mahali. Wadudu wako kila mahali.